miracles. Kazi store ya miujiza imesheheni kila ukitakacho. Ni ibada ya miujiza miwili miwili kwa awamu ya pili. Jipange kuhudhuria Jumapili hii ya tarehe 20 mwezi wa 6 ndani ya kanisa la WRM lililopo Kivule Matembele ya Pili jijini Dar es Salaam. Chief Prophet Nikolausi Suguye atakuwepo kukuhudumia kwa neno la unabii, maombezi na utapita kwenye kisima cha baraka na uponyaji. Kumbuka kuja na picha yako yenye muonekano mzuri. Karibu wewe na familia yako. Ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 4:30 asubuhi. Na ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mchana hadi saa 9 alasiri. Nyote mnakaribishwa.